Nina kina nani wali fence hapa? Yao ni kina ndio hiyo. Ndio wali fence. Mbazi. Unavuja mguu? Ah, ile aka ile anaitwa Dune. Si ni ndugu yako? Oh. Ah. Uhara. Timoru. Tunaita wapi? Tutaenda pale. Na sijabeba maji. Tunako kwa gari. Eh? Amesema mtulie hivi. Nani? Karaja. Karaja nani? Wamesema mtulie hivi. Wewe. Tulieni hivi. Mtulie kidogo.
Cheki, wacha msikie venye anasema. Sahi wamenionyesha hapa shambani. Tutaenda ofisi zetu. Tutaenda ku verify. Kwa Wapi watu wa chama yetu? Wapi watu wa chama yetu?
mpaka hizi tuwa mtazitoka kwa hii shamba. Wanapiga mpaka wanavuja baba yangu mguu. Ati amelima samba. Tunataka kujua hii samba ni yetu ama ni ya maskari. Ni ya maskari. Tu wenye samba tuonagi, tunaonaga OCS, PO, Karanja huyu, GSU. Hii samba haina vita ingine tena. Sasa na mimi niko na swali. Niulize swali. Yes. Wakati tulikuwa pale, mmetuambia ati huku mko na order yenye imewaleta hapa. Ukweli? Kwa sababu hakuwezi kuwa hizi tinga zimekuwa hapa na wakati tulikuwa hapa juzi tulisemezana ya kwamba hakuna yenye itaingia. Ngoja ni kuulize swali. Kwa sababu mlisema hakuna tinga yenye itaingia, yenye imeleta hizi matinga huku leo iko wapi? Na imeverifiwa. Iko wapi? Tena niulize siku mlitufukuza hapa kwa vita. Sasa kama sheria inafuatiwa, mbona kwanza mmevunja huyo mtu mguu? Huku tunaona mpaka askari wa stock, si ng'ombe zimeibiwa huku na mnaambia Karanja must go. Aende atuandake. Kula na nani kuka? Karanja aende kwao. Kipiri. Kipiri aende atakuwa kutoka. Tufanye namna hii. Tumesha sema. Tumesha sema. Ushikie. Sikiza, tumesema hivi. Matinga zinatoka. Na nyinyi pia mtatoka. Kwa sababu. Hatuwezi toka hapa. Hatuwezi toka kwetu. Matinga zitoke zituache. Hey. Mbona mnasimama na pande moja? Mlituambia kwanza mmekuja kuweka security side mbili. Sasa hivi mmekuja kutetea side moja, mnawafuata mpaka na matinga nyuma. Sisi mnatupiga kama maumbwa. Bwana anavuja mtu. Nyamaze basi, nyamaze. Nyamaze. Ile kitu iko. Nafikiri maneno imetatuliwa. Kwa barabara. Leo kuja na kutoka. Nyinyi mnasema mtakuja na yeye sijui mtakuwa shamba ni nani. Alafu baada ya kukuja na kutoka hiyo mnasema ya matinga. Unaleta matinga na inakuja na security. Matinga inakuja na inakuja usiku na security. Na security iko juu. Mimi nimesema hivi. Matinga zilikuja. Okay, tumesikia ngoja. Tukasikia iko kelele upande hii. Tukakuja. Sasa hii tumeshaingia, tumesema hata matinga zirudi. Kwa nini? Oh, my God.
Wameongea wamekubaliana. Haga kijana kako na mbio. Azipiga gari mawe. Ona. Wasipige gari mawe, waache mambo. Eh. Musirusha mawe. Thank you.